Pia wanafaende nyumbani. Nilimwambia watu Ruto ni smart. Ruto usicheke na yeye. Unaweza kumuona sahi lakini kesho kitu atakuja naye na kuja na kitu kingine mbaya. Kama unataka kujua hii government ya Ruto. Kama unataka kujua hii government ya Ruto unataka kusoma. Kwa wale ambao wamesoma kama mimi. Ende uangalie state book. Ende usome betrayal in the city. Ende usome Mr. Ikimea. Kama unajua unapenda kizungu, soma betrayal in the city. Unapenda kiswahili, soma Mr. Ikimea. Utajua more about UDA. Sijini itua UDA. Utajua more about UDA. Ruto's government. Na cabinet zake wote. Utajua. Juu, saa hii, kwa betrayal in the city, utapata mtu anaitwa by the name Mulili. Mulili alikuwa karibu sana na boss. Eh? Mulili ndiye kama imani chungwa. Mulili ndiye kama huyu mkisi anaitwa aje? Osoro. Mulili ni kama Osoro ni kama Mulili. Na imani chungwa ni kama Mulili. Hiyo ndio ukisoma hiyo kitabu utasema atasema kuripoti Mulili to boss is like you are digging your own grave. Kuripoti Mulili to boss. It's like you are doing your own grave. Ni kama kureport imani chungwa to Ruto. It's like you are risking your life. Kureport imani chungwa to Ruto. Kureport imani chungwa to Ruto. Hiyo ni kama una risk maisha yako. Talking the truth. Kureport nani? Osoro to Ruto. Express yourself. Una risk maisha yako. Hiyo ni kureport Mulili to boss is like you are digging your hiyo ni betrayal in the city. Hiyo ni government naona sahi. Mistake mimi ukisoma. Tulikuwa na diwani ya kwanza, diwani ya pili, diwani ya tatu na diwani ya nne. Hiyo kitabu hakuna dawa. Hiyo ni serikali ya Ruto. Hatuna dawa kwa usi. Yeah. Barabara ni mbaya. Wa vijana wana kazi. Eh? Ndio hiyo mistake mimi. Yeah. Diwani ya tatu peke yake nilikuwa nasimama na watu. Yeah. Eh? Guy. Nataka kumwambia watu tunaumia. Usione hata watu wajasoma. Hata mayut tunaumia. Ongea. Uliona hata mama Rift Valley anasema, "Beta tukunywe pombe na sisi wote tukufe." Yeah. At least ukunywe pombe urudi kwa nyumba yako ulale. Kuliko enda utafute kazi urudi bure. Ukirudi bure tena hiyo pesa anataka. Na ukampeni ya mtu apate akugwaria chini. Endelea. Usioni hata watu wakiongea ati kichwa yake ni mbaya. Yeah. Tunasema kweli. Nataka kumwambia hata wife ya Ruto sahi. Mimi sitakange kugusa mambo yake. Rachel. Sitaki kugusa mambo yake. Rachel. At least bibi yake chako. Mara 10. Sahi anadili na vijana. Wale wanakunywa pombe, wale wanatumia drugs, anakupeleka huko rehabilitate. Lakini bado Rachel pia alitusaidia akina mbaya yake alifanya Ruto change mind. Nataka kumwambia wa Kenya hivi. Time imefika tunaumia sana. Tunaumia. Tunaumia. Na nataka kumwambia huyu Gachagua na Ruto. Ruto alisema last time ati ofisi ya bibi yake na bibi ya Gachagua na bibi ya nani bibi ya Mudavadi ati atatoa. Na president akitoka nje anakujanga na bibi yake. No. Bibi yake akikuja atasalimia first lady ya Kenya. Yeah. Ukweli ama si ukweli? Ukweli. Ukweli. Na wife ya Gachagua ofisi yake iko kare. Kwa hivyo ya Mudavadi, sijui ofisi yake iko kwa ofisi ya Mudavadi. Na unasema uni hata Gachagua au jamaa anakucheza. Juu ofisi ya first lady iko state house. Yeah. Na mimi sijawahi ona masaa wife ya Ruto ya wife ya Gachagua. President akitoka nje ana recognize wife ya Gachagua. Guys. Wapi? Ati anasema au wote atatoa au kuna? Hakuna vile huyu jamaa anatoa mtu pesa inaingia kwa mfuko yake hakuna. Express your feeling. Hakuna. Ati ukisema unasemanga ati wa vijana, bwana tunajua right yetu bwana. Nataka kumwambia Ruto, sioni kama utakaa kwa hii kiti. Wewe unaenda? Sioni.
Wa Kenya wamesahamua wote si unaenda. Si wa Kenya hadi majenzi. Si ati si, kila siku mtu akiongea na siku. Alafu kuna umbwa anataka naomba mimi umbwa. Huyo Sama alienda State House. Nani alimtuma? Hadi ni mkubwa jinsi. Nani alimtuma? Osama si Jaluo, anaitwa Osama Lero. Ndio kama mama yake alikuja na yeye. Osama na ule mtoto Ogola, tujawahi ona watu bure kama watoto wili. Express your feelings. Ule mtoto Ogola alidisappoint Wajaluo huko. Huko matanga ya baba yake. Akisema akiingia kwa kaburini akibeba baba yake kutoka sikwani umesahau na vitu kama hizo. Talking that. Huyo ni kama Osama. Juzi alienda huko. Hata alisema sasa hizi amekolaborate na afanye kazi na nani? Afanye kazi na na Ruto. Yeah. Bwana, nataka kumwambia wa Kenya. There is Osama ni kama nani? Ni kama Martin Scook 1992. Osama ni kama na bongo mumia. In Western Kenya, alikolaborate na Afrika na nani? Ni wazungu. Rudia historia wa Joyce mtoto. Nataka kumwambia Osama ni kama na bongo mumia. Yeah. Kutoka Mumias East. Good. Osama ni kama Lenana alikolaborate alikafanya wa Masai wa collaborate. Yeah. Alafu Osama anaenda kaa pale anasema yeye kama mkuu wa jezi amecollaborate amekubali kufanya kazi na Ruto. Au kumaanisha alimecollaboration. Au alimecollaboration. Endelea. Au niko nayo. Hatutaki wale wanakaa kama na bongo mumiesi hii. Tunataka wale wanakaa kama Koita na Rap Samoi. Yeah. Tunataka Samuri tu hapa Kenya. Wa vijana tumekubali Kristo maisha yetu. Yes. Mimi hata kesho bado naenda kwa maandamano. Mimi nataka kukua. Basi tuni nikae kwa nyumba na nalala njaa. Yeah. 1000 ina value. Nimezaliwa sijanyambwa. Bili anasema alizaliwa janyambwa. Na mtu kuzaliwa leo kwa hii dunia lazima kufe. Kifo ni lazima. Uniue, ukose kuniue. Mi wande mnitaenda.